Bwana, mimi ndio yule Nabii Mswahili. Mwanangu, ogopa sana au chunga sana nguru asije kuwa nguruwe. Nguru asije kuwa nguruwe. Kwa sababu nguru kimficha, watu ndo watazidi kumtafuta kujua kwamba nguru yuko wapi. Lakini ukimweka wazi, kila mtu atashangaa, nguru huyo achana naye. Kwa hiyo chunga sana nguru asije kuwa nguruwe. Mimi nakukaribisha leo usubscribe channel ya Keito Kai. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili kupata up to date zote zinazokuja. Mjomba, umemwona kapita hapa? Ilikuwa na mjomba. Mjomba yuko. Mr. Kitenge, nani kamrudisha nje ofisini? Yoni, usiniongelee kwa sauti ya juu kiasi hicho. Tambua kwamba mimi kiongozi wako. Hebu kaa chini hapo. Haya, rudia ulichokuwa unataka kusema. Nilichotaka kujua nani kamrudisha nje ofisini? Mimi ndo nimemrudisha ofisini. Kwa nini? Uwezi kunioji kwamba kwa nini nimemrudisha ofisini Angelo. Angelo nimemrudisha ofisini kwa sababu ni mfanyakazi wa ofisi hii. Na kamuulize bosi wako, taarifa zake zipo tayari. Unajua mimi ni swala moja ngumu kitendo. Yaani sikubaliani nalo kabisa. Angelo alishafukuzwa kazi hapa. Kama ukubaliane nayo basi, kinachomrudisha ni kitu gani mimi sielewi. Au unatafuta matatizo na mimi? Kama unatafuta matatizo na mimi, sawa Mr. Kitenge, mimi haina shida. Sikutishi, ila nakwambia ukweli. Mlichofanya sio kitu kizuri. Ulichofanya sio kitu kizuri. Hivi, ni kwa nini unataka kumuoa Kibena? Shida yako kubwa sana ni nini? Shangazi, mimi hisia zangu ziko kwa Kibena kabisa. Yaani babako alinieleza kwamba mamako alikuwa na pesa. Na yeye hakuwa na shilingi ya kuweza kujikimu mahitaji madogo madogo. Ndipo pale matabaka yalipotokea. Na hivyo hivyo unaona Edina anatokea kwenye familia bora. Utaweza kumhudumia. Kwa hiyo angalia sana ili swala lisije kujitokeza kama lilivyotokea kwa baba yako. Kwani baba yangu aliwahi kumwambia mama yangu kwamba nitajibu? Lakini nishangaza. Shikamoo shangazi. Baraba, karibu. Michael, utani alivamiwa usiku na kupigwa. Ameumia vibaya sana. Naomba twende tukamwangalie. Amevamiwa? Na nani? Twende tukamwangalie. Jambo ambalo limenileta hapa ofisini kwako, kuna vitu naviona kidogo. Avendi sawa. Kwa sababu kuna watu wamefukuzwa kazi tena kwa utovu wa nidhamu, alafu lakini naona wamerudishwa ofisini. Kama watu gani? Mfano Angela alifukuzwa kazi na David kwa utovu wa nidhamu, lakini mhariri mkuu kamrudisha bila utaratibu wa vikao vya ofisi. Well, kama ni kuhusu Angela, mimi ndo nilitoa oda arudishwe ofisini. Yes. Sababu niliongea na mwalimu mkuu kuhusu tatizo lililotokea kwenye mtandao. Kwa hiyo tukaona kwamba ofisi bado inamhitaji aje. Au kuna tatizo personal tofauti na ofisi? Ama tatizo. Kuna tatizo.
Kama kuna tatizo kati yenu nyinyi na Angel, unaweza kuniambia. Hamna tatizo. Vizuri. Kwa sababu kama kuna tatizo na mnaficha, nikigundua itawagharimu. Sawa. Basi unaweza kwenda kuendelea na kazi. Habari ya asubuhi. Salama. Salama. Na mimi natoka. Mume wangu, Hedina tangu jana usiku anaoma. Sasa Amina, unaniambia mimi ili iweje? Yaani mimi leo ndo nimekuwa daktari wa hii nyumba? Mume wangu, huo ukatili unafanya hadi kwa damu yako? Mtoto wako anaumwa na kuambia unasema eti wewe umekuwa daktari tangu lini? Kwa nini lakini? Basi kamgawe kama umemchoka tujue moja. Kwanza ukiwa unaongea na mimi, sauti yako inatakiwa iwe chini kabisa kabisa. Sio kunipandishia sauti. Aya. Nenda kamwite. Kamlete basi. Edna. Edna. Hebu njoo. Job. Kwa hiyo nini tena? Hela nini? Hiyo hela nimekupa ukamtafutie dawa za malaria. Hili joto ni dalili, hakuna chini. Na hii Amina sasa inakufanya ufahamu na kukwambia mtoto akae ndani, lakini unamwacha mtoto anazurura zurura kwenye mamigomba huko mamikuo. Huku maporini kuna mbu wengi, ndio sababu. Ndani. Mtoto anaumwa, sema kanunue dawa ya malaria bila kupima. Tumpeke kwanza hospitali. Tuhakikishe vipimo, je, ana malaria kweli? Kisha tumpe tu dawa kienyeji mwangu kweli. Kwa hiyo unapingana na mimi? Tumemlea wote huyu, lakini mimi ndio mwangalizi zaidi wa huyu. Tangu umeanza kumwangalia wewe, mtoto ndio ameanza kuharibika. Kwa hiyo mimi huwa naelewa dalili za malaria. Na hili joto ni dalili za malaria. Hakuna kingine. Baki salama. Umeona mtoto wa baba yako eh? Umeona eh? Inaweza fichua takdiri na kuficha siri. Hey, hey, ina majina mengi. Shilingi, shilingi. Inaweza fichua takdiri na kuficha siri. Hey, hey. Ina majina mengi, shilingi, shilingi. Ooh.
pole sana Kutale. Asante. Hivi. Ni chuma ndoto nipiga, ndoto nifanye ikawa hivi. Nakumbuka vizuri kabisa yule alikuwa ni chuma. Ina maana chuma anapiga bila sababu yote. Yani mimi nakumbuka nilikuwa napita njiani. Tu nikamgusa bahati mbaya tu, tu akaanza kunipiga. Akanidonda wewe, akanidonda mpaka hivi yani. Nakumbuka vizuri kila kitu. Ndo hivi kama jinsi unavyoona mwenyewe tu yani. Kutale. Jana mkunywa pombe. Nakuuliza. Naongea na wewe Kutale, jana mkunywa pombe. Kutale. Hivi kwa nini unijionee huruma? Tulikwambia mwanzo. Njia ambayo umeichagua sasa hivi ya kunywa pombe inaweza kuyagharimu maisha yako. Tayari imeshaanza kuyagharimu. Em, tafakari kama ungevunjwa mguu au mkono au la ungepasuka jicho. Sababu muulizo usoni. Ni kitu gani ambacho kingefuata? Maana yake tayari wewe ungekuwa umeshakuwa kilema wa maisha. Kwa sababu ya starehe tu ya siku moja. Hebu tuangalie mimi na Michael. Tunapambana. Tunahangaika. Wewe mwenzetu kidogo kitu ambacho unakipata, wewe unaenda kukimalizia kwenye pombe. Unamwiga kitemu mtu ambaye tayari maisha yake yameshamaliza kila kitu. Wewe ndo kwanza unatafuta. Kufanya hivi Kutale, unatuweka mimi na Michael katika wakati mgumu. Kwa sababu sisi lazima tukuangalie wewe. Na sijui niongee lugha gani ilikusudi Kutale uweze kunielewa. Achana na pombe. Hii njia unayochagua Kutale sio nzuri kwako. Kila mara nakwambia acha, usipende mambo ya kuiga. Ishi wewe kama wewe, pambana, angalia hali yetu hapa kijijini Kutale. Muangalie nani, muangalie Michael, angalie mimi, angalia ndugu zako, angalia familia. Acha kufuata mkumbo bwana. Hii ndio itakuwa maana yake. Kama hutuacha baba. Leo umependeza. Oh, asante. Ila nilitoka kutafuta kazi kwa maana naona ni kwa hivyo. Ah, hongera. Asante. Ila kwa bahati mbaya sijafanikiwa kabisa kupata. Pole, lakini si bado uko pale garage. Pale nishachishwa muda. Toka niliharibu gari la watu mpaka sasa hivi sielewi nifanyaje. Nipo tu. Unapendeza sasa. Nafikiri una hela. Unajua siku zote wahenga wanasema kwamba maridadi huficha maskini. Hata hivyo, napenda kupendeza kaida yangu. Oh, sawa. Umetoka wapi huko? Mishemishe tu. Okay, basi chukua hela ya kula. Iko sawa. Au nataje? Anapokea bwana. Sipopokea nitahisi kama anajipendekeza. Afu. Please. Asante. Okay. Nilikuache. Suzi. Ndio maswala kutana hivi barabarani bila appointment. Haileti picha nzuri. Namchika watu wanakutuangalia. Mwana. Kwa nini usinipe namba ya simu? Ndio tunawasiliana. Nataka simu nyingine. Bye. Ndiyo nimpenda. Mimi nampenda. Kwa nini sio kubali kweli? Mwaka sisi kwa kweli.
Bwana, mimi ndio yule Nabi Mswahili. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili kupata update zote zinazokuja. Ila chunga sana nguru asije kuangulue. Hii ndio ile mamba kapata mimba, yani kama mamba kaingia mkenge. Nabii Mswahili hapa. Thank you much very you.